Unachekelea nani? Tunakuonea pale. Situnambatana. Menendo tabia. Tunaiga mama baba zetu wanafurahia. Hello guys, it's your boy Majanki and welcome back to our YouTube channel. Yo, salmiana. Ande wa bosi. Na bosi ana deni. Bosi ana kumbusho. Na na best yangu, na kuzo yangu hapa. Atikuzo wa madriver. Oh, our driver. Our personal driver. So guys. Nani driver tayo. Salmi hatu. Hello guys, it's your boy Jim. So guys. Hey, concentrate, just do it. So guys, welcome back to this channel. Na today tunawafanyia a day in our life. So saa hizi ni 11. Tulikuwa na meeting, tulikuwa tunafaa kwenda 10. Our driver akachelewa to pick. Lakini uta tena hivyo atakuroa. So kuzi wetu akachelewa to pick. Yeah, because tunahitaji gari yake tuka set standards kwenye tunaenda meeting. So ni a day in our life. So leo, last time nilifanya video, nikaenda kukunyeshewa. Kumbuka ile siku nilikupigia. So guys, leo, stay with us, tunaenda meeting, let's plans. So, watch till the end. Driver, unachekelea nani? Tunakuonea pale. Yes guys, so yeah. So we are done. We are done. Shot by streets. So guys, that's it. Remember to subscribe, like, share, and comment. Tell a friend. And see you on the next episode. Next episode ni kuhama. Yeah. Next episode ni kuhama. So see you to kihama. Bye. Kudo. Situ number 10.